pamoja ya ukeketaji ingependa kusema imeenda chini. Kwa hivyo wakati huu hatujapata kesi zozote, na mimi naona jambo hili limefanya tusiwe na hizo kesi wakati huu, bali nakuwa na nyumba kumi, bali nakuwa na wazee wa kijiji wakiongea mambo ya FGM na kueleza ya kwamba watapiga ripoti kwa chief ama kwa polisi wakiona ama kwa DO. Watu ni kama wameogopa kwamba kuna watu wengine wengi, macho sasa ni mengi, masikio ni mengi ya kusikiza na kujua ya kwamba fulani kama fulani inataka kufanya hiyo mpango. Kwa hivyo wameogopa. Kwa kuwaleta wasichana pamoja, tumepata kupata ile nguvu ya kutoa sauti zetu, na kupitia hicho kikundi wasichana wenzetu wamepata kusema yale ambayo walipitia, wale ambao wamepitia ukeketaji wanatoa hizo shuhuda kwamba ukeketaji umeniadhiri hivi na hivi. Na hivi kama tulikuwa na venye tumekuwa na wale ambao hawajapitia ukeketaji, wakisikia vile wanapata kushawishika ndani yao na kujua kwamba kumbe nikipitia ukeketaji ni haya magumu nitapitia, ni haya kimasomo nitaadhirika hivi. Na tukaenda kuhamasisha jamii, the whole narrative saizi imebadilika. Saizi wasichana wameshajua haki yao. Msichana anatoa afai kuozwa akiwa mdogo, na uzuri ni ya kwamba champions wamejulikana sana kwa community. So kama kuna kitu msichana anapitia kama kutaikana kuozwa, anaweza kutoka nje na kusema ya kwamba mimi ninapitia haya, si kama mdogo mwingine yenye walikuwa wanafikiria ni kama the father owns her a lot than yeah three rights zake. So saizi wasichana wamejitokeza, wanajua rights zao, mama wamejua rights zao, wanafaa kudefend msichana wake.